Katika hospitali hii ukiingia kweli utafikiria pengine hichi ni kiwanda, lakini la sivyo, ni hospitali ambayo inafaa iwasaidia kina mama ambao wanafika hapa. Unakumbuka tu wakati mtu anaposhika mimba basi anajifungua, inakuwa furaha kwa familia, lakini punde tu wamama wanafika katika hospitali hii matatizo yao huanza pale hawana mahali pa kulala, na hospitali hii imejaa pumoni. Kama mpiga picha wangu ataweza kukuonyesha tu uweze kuona, Nimrod, hizi ni vitanda ambazo wagonjwa hao wanalala, lakini wakati unafika usiku wengi wanalazimika pia kulala kwenye sakafu, kwani hakuna nafasi ya kutosha ya wagonjwa hawa kuweza kutoshea. Na vile unajua wagonjwa wakiwa wengi, Nimrod, idadi ikiwa kubwa namna hii, unajua kwamba pengine kuna athari ya kuweza kuambukizwa magonjwa mengine ambayo hayaambatani, ama pengine kama hangekuwa mahali kama hapa hangeweza kupata maambukizi kama haya. Nizungumze na msimamizi Daktari Kirwa aweze kutueleza pengine, daktari, tatizo ni nini na mbona wagonjwa wengi kama hii? Usiku wa kuamkia leo mlizalisha wamama wangapi? Asante sana. Tumesalisha wamama 60 usiku huu kwa njia ya kuzaa kwa njia ya kawaida, na wanane wakafanywa upasuaji ya cesarean section. Challenge kubwa yetu sana ni kuwa wamama wengi na watu wengi wanarifaiwa hapa kutoka counties, na wengine wanajileta wenyewe kwa sababu ya ile confidence wako na sisi. Wanaona kuwa wakienda rifaro watapata huduma safi zaidi compared na wakienda pengine kwa counties. Na pia wagonjwa wengi wakienda counties wanapata challenges fulani, wengine wengi wanatumwa hapa kwa njia kuletwa na ambulances. Hiyo ndio tatizo yetu zaidi. So unapata hapa wamama ni wenye tuko nao kwa hii hostel mali tuko saizi. Hii ni hostel ya wamama yenye wako na watoto nursery. Kwa saizi tuko na wamama 93 kwa vitanda 28. So ukiona pale naona kuwa wamama karibu kwa kila kitanda wamama wawili watatu wanalala wanashare kitanda moja. Kwa sababu hiyo unapata wamama wengine kwa sababu wamekosa mahali pa kulala usiku watalala chini. Wengine wanalala chini, wengine wanashare, so tumekutanisha vitanda mbili mbili ili badala ya mtu wawili kulala kitanda moja hata wanne wanalala kwa kitanda, hata tano wanalala kwa kitanda vitanda wa mbili. So hizo ndio challenge tuko nazo. So kuna ukiangalia ile sababu nyingine ya wamama kuja hapa ni kuwa wakienda county, tatizo lao ni kuwa wengi wanapata kuwa madaktari pengine hawako, pengine ile machinery ile wanahitaji kutumika huko counties hakuna, especially wakati za nyakati kama za weekend unapata madaktari wengi pia counties hawapatikani, wakati wa holiday wanafanya hivyo. So hizo ndio challenges tuna face. Na pengine daktari, hizi inachangiwa vipi? Kwa sababu tunaona kwamba hali ya afya, usafi itakuwaje, na pengine kama kuna athari ya maambukizi pia wakiwa wengi wakirundika namna hii. Yeah, tuko na pressure ya ile facilities tuko nazo. So vile nimesema vitanda ni chaje, unapata mahali pa kujisaidia kama pafu, choo, ile imedesigniwa mbeleni, imedesigniwa kwa watu wachache sana. So unapata watu wengi wameenda kutumia zile facilities, na wanafinyana, wanapata shida za pengine shida za maji, hizo machoo kufungana ama kublock kwa sababu ya matumizi mingi, I mean kutumia za zote, na pia breakdown za hizo ma equipment za toilet. Alafu kuna ile risk kwa sababu wanakaa wengi kwa room moja, kuna risk ya maambukizo za ugonjwa. For example kama mtu ako na ile ugonjwa ya kuambukizana kama for example TB, na wamekaa karibu watu 30 kwa room moja kadogo, kuna hiyo risk za kuambukizana. Asante. Na pengine daktari, swali langu la mwisho kwako, wito wako kwa serikali za county ni upi? Ni kama serikali za county zimeshindwa hasa kufanya kazi hii? Naweza sema kuwa serikali za county wanafanya kazi, wanajaribu. But wanahitaji kufanya zaidi. Kwa kuandika madaktari wengi zaidi, kuandikiza manurses wengi zaidi, na kuhakikisha kuwa zile equipment wako nazo na facilities wako nazo zinapeana huduma safi kwa mama, na pia walete funzo zaidi kwa watu wao, kwa wanazapatiwa ile huduma, wanazapatiwa MTRH wapatiwe pale. Asante. Pengine tumeanza kuambia pia mwisho kabisa kwamba kuna wauguzi wachache tu. Muuguzi mmoja katika hospitali hii anazalisha wamama wangapi kwa siku moja? Wakati huu wakati tuko na wagonjwa wengi, unapata kwa usiku moja unapata nurse moja amesalisha zaidi ya wamama 10. So inamaanisha kwa kila saa anasalisha moja ama wawili. So hiyo inakuwa pressure kubwa sana kwa pia watu wetu, nurses wetu pia, kwa sababu
by the time ifika asubuhi wamechoka zaidi na wanapata ile tunaita kwa kizungu burnout. Sasa zingine wanahitaji kupelekwa mahali wanaweza starehe kidogo, wa release less tension ndio waendelee na kazi. But wanafanya kazi na wanajaribu. Asante. Pengine Nimrod tuweze kufanya tu tuangalie pengine tuulize tu mama, wewe umetoka county gani? Transoya county. Mama umetoka county gani? Nandi county. Pengine ulilala kwa kitanda, ulilala kwa sakafu? Sakafu. Ulilala kwa sakafu. Eh. Nimrod tuangalie huyu hapa. Dadangu habari yako na umetoka county gani? Kitale. Mm. Ulipata kitanda ya kulala ama unalala chini? Nilipata juzi. Nilikuwa nalala chini. Nimrod, vile umeweza kusikia na kuona ni kwamba wagonjwa wengi wanatoka mbali katika pengine si katika kaunti ya Wasingishu. Wagonjwa ambao wako kwenye wodi hii pengine utapata 10-20% ndio wanatoka kaunti ya Wasingishu, lakini asilimia kubwa wanatoka katika kaunti tuseme jirani. Wengine tumeweza kuona wametoka Lodwar, wametoka Nakuru kule, lakini sasa haya yameweza kusababisha wagonjwa hawa ama akina mama hawa ambao walikuja katika hospitali hii na furaha kuweza sasa kuanza kupata masaibu na kuanza kupata huzuni katika hospitali hii. Jambo ambalo pia watu wanauliza ni kazi wanaume wanafanya kwa wingi sana usiku ndiposa wa mama hawa wanakuja kwa wingi hospitali hii, ama ni nini hasa kinaendelea?